Wahenga walianza kwa kusema hivi, mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na ukiona velea basi vimeundwa, na wakazidishia kwa kusema mwanzo kokochi mwisho nazi. Na ni hao hao wahenga walionena na kusema atakaye kilicho mbali hukitembelea. Basi ungana nasi katika idhaa ya Kenya Mails pale ambapo tutakuletea taarifa kutoka uchukuzi, kilimo, biashara na hata burudani pale ambapo tutagusa tunuse na hata kuona talanta. Na famika Paul Munio, mwanahabari wako wa lugha kibantu, mambo pwani, lugha ambayo inaminika kuzungumza kwa mara ya kwanza katika pwani ya Afrika Mashariki na hasa katika pwani wa kaskazini wa pwani ya Kenya. Usikose.